Jambo jingine ambalo nilikuwa napenda kuwafahamisha ndugu zetu wa mwaka wa kwanza na mwaka wa pili pia na mwaka wa tatu, kuna taarifa ya mikopo tumeletewa. Kwa wale ambao hawajapata mikopo, tumeletewa email ambayo inasema karimjefoundation@karimjetz.com. hawa ni watu ambao wametupa taarifa Waislamu. Kwa wale ambao hawajapata mikopo, tufanye haraka sana tuwafuate ili waweze kupata mikopo ya kuweza kutuwezesha kusoma katika chuo chetu hiki. Lakini mwisho, ningependa kutoa salamu za masikitiko kwamba aliyekuwa amiri wetu baada kabla ya uongozi huu tulikuwa nao sisi, akiitwa Mzee Muhini Mkomwa, amefariki siku ya Ijumaa tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2013 kwenye mchana hivi. Na jana baadhi yetu sisi tulishiriki kule kwenda kuwasindikiza wafiwa. Yeye ni mtu wa Tanga, jana ile ameenda kuzikwa Tanga, na alhamdulillah uongozi umeshiriki kikamilifu. Nashukuru hapa tulimpeleka amiri wa dawa Bwana Mgaza, na tunamuona ninayemuona hapa mbele yangu amerudi salama. Sasa basi, la msingi baada ya jambo kama hili kutokea, kabla ya kumalizia kikao hiki, tumfanyie dua mzee wetu huyu, kwani alichukua nafasi yake, muda wake, amechukua, ametumia nguvu zake na mali zake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Uislamu unaendelea na kusimama katika chuo chetu hiki. Baada ya kusema haya, niseme tu billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amiri, tunashukuru kwa taarifa yako, lakini kwa sababu nimeangalia hapa karibia viongozi wako wote, wasaidizi wako hapa, tumie dakika moja waone tu kwa kunyanyuka, ili baadaye hata swala ila msikiti atakapokutana nao huko wasio wageni wetu na sindo kuelewa. Hivyo naomba katibu wa jumuiya Abdul Latif Jafari asimame, wanafunzi wamfahamu na wageni. Naomba naibu katibu Suleiman Makwita asimame. Naomba amiri wa dawa Bwana Mgaza asimame. Naomba amiri wa habari. Naomba naibu amiri wa dawa. Naomba mjumbe wa kamati ya utendaji Bwana Mdisho. Naomba mirati asimame. Na mimi hapa ni mjumbe wa kamati ya utendaji, naitwa Msuya Suleiman Abdallah. Hili la amiri kuondokewa na amiri wetu ambaye mimi nilikuwa ni katibu wake, tunaomba pamoja na dua pia tunahitaji rambirambi za sisi tulioko hapa, tuweze kupata chote kitu, tuweze kusaidia familia ile kama Waislamu na kama wanajumuia. Kulingana na ratiba yetu, kinachofuata sasa hivi ni uwasilishaji wa mada ambayo imetukusanya hapa pamoja na ukaribisho inayosema mtizamo wa Kiislamu juu ya haki za binadamu. Ya, ni inawezekana wengine wajiulize kwa nini tunazungumzia hili au kwa nini hili ndio linazungumzwa. Kabla sijampa nafasi mtoa mada, nadhani Waislamu na wasio Waislamu kama wako hapa, kumekuwepo na tafsiri ya swala la yanayotokea duniani yanaonekana labda Uislamu ndio unayataka yawe hivyo. Sasa bila kuelimishana hatuwezi kufikia mwafaka, na tunaamini katika level hii ya intellectuals, wanazuoni huku vioni wakiwa na uelewa juu ya nini maana ya haki za binadamu katika muktadha wa Kiislamu,
kuna kidogo utasaidia kuelimisha jamii ambayo iko katika underground. Hivyo naombeni katika hili sali moja na nusu ambalo la mtu wa mada atatoa na kupokea maswali, tuwe tukusikiliza kwa makini na kuweza kuelewa nini maana yake, na kuondoka na hiyo dhana ambayo na wakati mwingine inakuwa inakera na inaumiza kwa watu, kwa sababu yanatokea matukio mengi ya ajabu duniani, lakini linavyofanywa na watu wenye mtazamo wa Kiislamu, kwa maana Suleiman ndiye anaongoza watu wale wafanye, inasemekana ni Uislamu unasema. Lakini anavyotokea kule Kongo M23 haionekani ni Uislamu, na inatitiwa kwamba ni mambo ya waasi, ila wakifanya Waislamu wanasema ugaidi. Sasa ni vizuri tukaelewa kwamba je, Uislamu unasemaje kuhusiana na swala la haki za binadamu katika dunia na kimaandiko. Hivyo nachukua nafasi hii karibisha Sharif Said Dar es Salaam aweze kutuambia alichotuandia andalia, na kwa muda huu ambao atakuwa Mungu amemwezesha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء وخاتم المرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع أنبياء الله المرسلين. وبعد، زيوانغو دكتور أحمد الخطيب، ويانغو الشيخ مصبح أميري وجمهورية وإسلام كتك تشوهيكي فموجنا وينزاكي، wanafunzi wenzangu, ndugu zangu, dada zangu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Kama mulivyoelezewa, mada niliyopangiwa katika fursa hii ni mtazamo wa Kiislamu juu ya swala zima la haki za binadamu. Lakini kabla sijaingia katika kuizungumzia hii mada, ningependa kwanza kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia nafasi ya kuweza kukaa pamoja, hususa sote tulioko hapa tuweza kujiita ni wasomi. Pia mimi ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wale wanafunzi ambao ndio mwaka wao wa kwanza kujiunga na chuo hiki. Na ningependa kama vile tulivyokuweko jana katika chuo cha Dar es Salaam, na leo kwamba kuna wanafunzi wa mwaka wa kwanza, munisamehe au muniruhusu niwapatie nasaha, hasa wale waliokuja mwaka wa kwanza na pia wale wengine ambao wako mwaka wa pili na wa tatu.
Nasaha yenyewe yahusu mwenendo wa usomi katika viwango vilivyopangwa maishani mwetu. System zinazotupeleka za education, sisi tuanza katika kiwango cha wanaita nasari ya machekechea, tunaenda katika shule ya msingi, tunaenda katika shule ya upili, tunaenda katika chuo kikuu. Mwanafunzi mara nyingi anapokuja katika chuo kikuu hukosa mwelekeo kwa sababu ya mambo mingi yanayochangia yeye kukosa mwelekeo. Mambo ya kitaaluma na mambo ya kimaadili ambayo Amiri ameyagusia. Mimi nataka kuzungumza zaidi katika mwenendo wa kujifunza katika stages hizi. Kazi ya usomeshaji ama zoezi hili zima la taaluma linatengenezwa na vitu vitatu. Vitu vitatu hivi vinaunda ile inaoitwa triangle. Waarabu wanasema muthallath. Vitu vitatu vinatengeneza. Katika kiwango cha masomo ya msingi na hata ya upili, yani katika secondary na primary, hii triangle yajieleza hivi. Yasema kitabu kilichopitishwa na wizara ya elimu, kitabu mukarrar, mwalimu anayekisherehe kitabu hiki, mwanafunzi anayesikiliza sherehe ya mwalimu juu ya kitabu hiki. Hii inatengeneza muthallath. Narejelea, kitabu kilichopitishwa na nini? Na wizara ya taaluma ya kusomeshwa. Mwalimu kazi yake anakisherehe hiki kitabu. Mwanafunzi anafanya nini? Ni msikilizaji, anasikiliza mafunzo ya mwalimu yanayotoka kwenye nini? Kitabu. Huu ndio mfumo wa kule nyuma. Unapoingia katika chuo kikuu, hii ipo bado, hii triangle, hizi pembe tatu zipo bado, lakini zina mabadiliko. Ukiwa wewe utakuja na fikra ya kule, triangle yako itabaki kama ile ilivyokuwa primary, kama ile ilivyokuwa secondary, huwezi kupata mwelekeo hapo. Utahesabu miaka umalize, ukiondoka watu wajiulize, huyu alisoma chuo ama hakusoma? Hapa inakuwaje? Hapa hakuna tena kitabu kilichopitishwa na wizara. Hapa kuna library, si kitabu tena kimoja sasa. Kuna nini? Maktaba. Kwa hivyo imebadilika. Kule kulikuwa na kitabu kimoja, hapa ni maktaba. Mwalimu msaidizi, kule tunakuwa na nani? Mwalimu anayesherehe kitabu. Hapa mwalimu hakufundishi, anakusaidia kukupeleka katika library. Mwanafunzi mshiriki, kule tulikuwa na mwanafunzi msikilizaji. Mwanafunzi anashiriki katika kusoma. Kwa hivyo hapa mtendakazi ni mwanafunzi anaiendea maktaba. Mwalimu kazi yake ni peke yake kukuonesha vipi utazifikia zile reference, vipi utaenda maktaba, vipi utatembea katika maktaba. Na ndipo jana niliwaambia wanafunzi kule, baadhi ya wataalamu wetu wasema kwamba huyu anaingia chuo kikuu ni mwanafunzi,
lakini mara nyingi anastahiki aitwe muhakiki ama aitwe mtafiti. Anaitwa bahith ama anaitwa muhakik. Masaa yote yako ndio unayoyatumia. Sasa ikiwa utakaa hapa wewe eti wamgoja mwalimu akufikishe, wangoja klasi iwe uende ukahudhurie, alafu wakati mwingine waishi katika mambo yale aliyotuambia shekhe, kuna anasa nyingi, kuna starehe nyingi, kuna michezo mingi, ndizo zile tunazoziona shahada za degree hazieleweki. Zimefanyiwa kazi gani? Haya tu ni machache, sitaki kuyasherehe sana, nataka kuja kwenye mada kwa sababu wakati ni mdogo na mimi sipendi kuzungumza sana katika mada hii, nataka tu kuchangamsha kisha nitoe nafasi ya mijadala zaidi kuliko kuzungumza mimi peke yangu. Mtazamo wa Kiislamu juu ya haki za binadamu. Swali langu la kwanza, kwa nini Uislamu? Kwa nini? Ulimwengu mzima leo ukizungumzia haki za binadamu, ukizungumzia haki za wanawake, ukizungumzia demokrasia, ukizungumzia freedom, unachokizungumzia kinachoambatana na mienendo ya kisasa, utakuta suala linalojitokeza la kwanza, Uislamu wasemaje kuhusu masala ya haki za binadamu? Uislamu wasemaje kuhusu haki za wanawake? Uislamu wasemaje kuhusu demokrasia? Uislamu wasemaje kuhusu huria? Kwa nini Uislamu? Kwa nini hatusikii Ukristo na haki za binadamu? Mtazamo wa Kikristo kuhusu haki za binadamu. Mtazamo wa Kikristo kuhusu haki za mwanamke. Mtazamo wa Kikristo kuhusu demokrasia. Kwa nini hakuibuki maswali haya? Na si Ukristo peke yake, Uyahudi. Kuna dini nyingi. Kuna mifumo mingi duniani. Kwa nini vidole valekezwa kwa Uislamu? Kimsingi ni nini? Sababu ni mbili za kimsingi. Sababu ya kwanza ni kuwa dini ya Kiislamu ni mfumo kamili wa maisha ambao wastahiki kuulizwa maswali haya na una majibu. Na umejitokeza kama suluhisho la ulimwengu wa leo, ulimwengu ambao umefikia wakati mifumo yote imefika kwenye ukingo, haiwezi tena kumpa majibu mwanadamu. Ndiposa watu wote wakalekeza vidole zao katika nini? Uislamu. Kwa hivyo usione kwamba wewe walekezwa vidole vya hatari. Ona kwamba wewe una jukumu, hujawajibika kwamba ulimwengu unasubiri jibu kutoka kwenu nyinyi Waislamu. System zote hizi zimefika mahali kusha. Ulimwengu unaaga, ushaaga ukomunisti na unaiaga nini? Demokrasia. Ushaaga ukomunisti na ujamaa na ishtirakia, waaga kapitalizm. Kapitalizm yaenda. Naiona nyinyi maporomoko ya kiuchumi ulimwenguni. Mwaiona yaitwaje ile barabara ya Amerika walotoka ile 99% against 1%. Sijui mliyaona maandamano haya katika ile barabara kubwa ya uchumi ya Amerika, Wall Street. Wakiinua bango 99% against 1%. Yani capitalism ndio hii, ndio system. Uchumi wa dunia mzima uko kwa asilimia moja.
99% ya binadamu ni mafukara na wanateseka na wamefanywa ni soko tu la kuwahudumikia kampuni wanazoziita kampuni za kibepari. Sote Afrika, Asia, wapi tumbadilishwa tunakuwa ni masoko tu. Hili kwa ni nini? Kule Amerika si huku kwetu. Wenyewe kule wanatangaza kwamba kifo cha capitalism kimefika na watu wanajiandaa katika matanga. Na ukomunisti ulienda. Iliyosimama mbele yao ni nini? Bila ya kuingia katika mijadala ya kidini, lakini unaposoma dini ya ndugu zetu wa Kristo, Ukristo ni dini ya maadili ya kiroho. Mara nyingi wenyewe umejitenga na maisha ukasema mali kaisara fa huwa li kaisara, mali la fa huwa lillah, wa mali kaisara fa huwa li kaisara. Cha Mungu ni cha Mungu na cha kaisara ni cha kaisara. Kwa hivyo haukujiingiza kwenye maisha. Umekomeka katika masala ya kumlelea binadamu kiroho na kutoa majibu mahusiano ya binadamu na Mungu wake. Lakini mahusiano ya binadamu na binadamu kijamii, mahusiano ya kisiasa, mahusiano ya kiuchumi, mahusiano mpaka mwisho, hauna majibu. Sasa hapa ndipo nasema sababu ya kwanza, unapoambiwa haki za binadamu unaulizwa Uislamu una mtazamo gani? Demokrasia Uislamu una mtazamo gani? Ni watu wanawataka nyinyi Waislamu kwamba umefika wakati wa kuoneshwa kwamba Uislamu ndio suluhisho la nini? La ulimwengu. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo mimi naiona hiyo ni sababu msingi na ni mzuri na inastahiki tuikubali kuisikiliza na tujiandae kutoa nini majibu. Sababu ya pili si mzuri hii. Ni kuwa Uislamu kama mfumo kamili wa maisha ni tishio kwa mabepari wa ulimwengu. Na ni ngome ngumu sana inayosimama katika maeneo wanavyoyaita wenyewe hasasa, maeneo sensitive duniani, ambao ndio uchumi mkubwa wa ulimwengu na maslaha ya mabopari yako maeneo hayo. Uislamu umesimama ni ngome ya kuwakataza mabepari kuenda kunyonya yale mali yaliyoko maeneo kama ile kama yale. Sasa wanapoibua maswali kama haya kwamba Uislamu haulindi haki za binadamu, Uislamu hauna demokrasia, Uislamu hauna freedom, ni silaha wanazozitumia kuubomoa Uislamu ili waibomoe ile ngome ambayo itawapatia wao njia ya kupita kufikia yale malengo yao. Hivi ndivyo inavyotumiwa haki za binadamu na demokrasia. Tazameni leo Syria hakuna demokrasia. Leo Syria hakuna haki za binadamu. Nchi za Ulaya zote, Amerika, Uingereza, Ufaransa, maliza sasa, wote wanalekeza macho yao Syria kubomoa nguvu ile kwa hoja ya haki za binadamu na demokrasia na maliza paka mwisho. Lakini hebu niulize, Bahraini ipo demokrasia? Hata wajua kamwe kwamba kuna kitu huitwa uchaguzi? Qatar iko demokrasia? Lakini utakuta maadamu wa Amerika bezi yao kubwa katika Middle East, bezi ya kijeshi kubwa iko wapi? Iko Bahrain.
pale mambo yao yanaenda sawa sawa, kwa hivyo pale hawana haja kupeleka demokrasia wala kupeleka haki za binadamu. Pale wanaweza kuendeleza utawala wao, baba akifa akachukua mtoto, mtoto akifa akachukua mjukuu, mjukuu akifa akachukua nini, na hata kusiwe na bunge, hata kusiwe na katiba. Hizi nchi nyingine hata katiba hazina. Inazungumza maneno haya. Ni mfalme akiamka asubuhi akikohoa inakuwa katiba. Akikohoa, akisema yeye ndio katiba hiyo. Hakuna katiba. Na la kusikitisha, unaona mimbari za kidunia leo, waketi katika Umoja wa Mataifa, mkifuatilia habari, waketi katika Umoja wa Mataifa, wamuona mtu kama Faisal, waziri wa mambo ya nje Saudia, anahubiri ulimwengu kufundisha demokrasia, yeye kutoka azaliwe paka leo hajajua kuvoti. Hajajua kitu nini election, hata ya mzee wa mtaa hajajua. Hata ya kutagua raisi na mbunge na nini. Anakaa kwenye jukwaa la Umoja wa Mataifa atoa lecture au fundisha ulimwengu ku practice nini? Democracy. Democracy gani? Sasa chombo cha haki za binadamu, nataka kufika hapa. Kitu kinaitwa demokrasia kinapolekezwa kwa Waislamu, ama hata si Waislamu tu, hata nchi zilizoambia kama mzee wetu wa Afrika Mugabe, sio? Zimbabwe. Kwa sababu yeye ameweza kusimama kuiambia magharibi la, no, mimi sifanyi hivi. Ataambiwa wewe huna demokrasia. Wewe huna haki za binadamu. Wewe sijui ni hivi. Sasa kuna kudanganyana. Na saa nyingine kunaletwa vitu hivi kubomolewa nguvu tulizonazo ili wapate njia za kupita kutunyonya. Na Uislamu leo ndio kama nilivyosema, sio nguvu peke yake, lakini ndio nguvu ambayo inatishia wao kupata zile bridge zao za kufikia. Sasa hapa ndipo tunataka sisi tufungue macho yetu. Wao wanauuliza Uislamu, Uislamu wasemaje ama una mtazamo gani kuhusu haki za binadamu? Mengine nitayarudia ya jana kwa sababu kuna wengine hawakuweko pamoja jana. Wao ukisoma historia, sasa hivi someni nyinyi mko katika vyuo vikuu. Wenyewe ni research. Harakati za haki za binadamu umagharibi zilianza lini? Harakati za kuhusu haki za binadamu umagharibi, wataalamu wa historia watuambia zilianza kama mazungumzo, sio kutekelezwa. Rasmi ni 1940 ngapi? 48, baada ya vita vya ulimwengu. Rasmi karne ya 20. Lakini kama mazungumzo zilianza mwishoni mwa karne ya 17. Ikawa vinazungumzwa, wakaingia karne ya 18, ni mazungumzo yanaendelea paka kufika karne ya 19 na kuja vita vya ulimwengu mwanzoni mwa karne ya 20, na kukaliwa chini ndio kukateremshwa rasmi listi ya kwanza ya haki za nini za binadamu inayokubalika na Umoja wa Mataifa. Watu hawa waliojua haki za binadamu karne ya 20 wana ushujaa wa kukaa kwenye meza kuuliza Uislamu uliozungumza haki za binadamu karne ya 6 kwamba wewe Uislamu unasemaje haki za binadamu? Kama vile leo anapokaa mtawala wa kifalme kwenye Umoja wa Mataifa anataka kutufundisha demokrasia, yeye hajajua kuitekeleza demokrasia. Uislamu umekuja karne ya 6 miladi, sizungumzi hijri ya miladi,
ndipo kutumilizwa bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam, ndipo kuteremshwa Qur'ani. Ikiteremka kitu cha kwanza imeasis mfumo wake juu za haki za binadamu kwamba walaqad karamna bani adam, mwana adamu ni mtukufu, sio muislamu ha? Nani mwana adamu awe ana dini hana dini, awe muislamu awe mkristo awe muyahudi awe mbodhi awe atakayekuwa anaabudu ngombe anaabudu sanamu, bado yeye anaitwa ibnu adam, anaitwa insan, mwana adamu. Qur'ani nasema walaqad karamna bani adam. Umbile kwanza la mwanadamu ni umbile takatifu katika Uislamu, na hapo Uislamu ndio wabuni nadharia yake za ya haki za nani za binadamu. Uislamu ukaja karni hizo ukasema maisha ya mwanadamu ni maisha matakatifu, lazima yalindwe bila ya kujali rangi ya mwanadamu yule, dini ya mwanadamu yule, fikra zake na lugha yake na kila kitu chake. Maisha alhayat muqaddasa katika Uislamu, maisha ni matakatifu. Qur'ani yazungumza na ikasema yeyote yule atakaye sababisha na kuhatarisha maisha ya mwanadamu yoyote yule aliyetukuzwa, huyo katika Uislamu ni mtu mbaya sana. Kivipi? Atakaye kuua nafsi moja bila ya sababu ni kama ameua ubinadamu wote. Sivyo ninavyotuambia Qur'ani? Faka annama qatala an-nasa jamia. Yani unapofanya tendo la kuua, ukaua mtu awe mbodhi awe mkristo awe muyahudi awe atakaye kuua, kuua mtu mmoja ni sawa na kuua ubinadamu. Ndio maana yake ubinadamu kamili. Wa man ahyaha, na atakaye kusababisha uhai wa binadamu uendelee mmoja wa mwanadamu mmoja ni kama amesababisha uhai wa ubinadamu wote. Faka annama ahya an-nasa jamia. Huu ndio Uislamu wazungumza mambo haya karne ya sita. Kabla ya magharibi kwa miaka 1400 kuja kuteremsha listi katika Umoja wa Mataifa ya haki za nani za binadamu, ikiwa miongoni mwa haki hizi ni haki ya maisha, sio haki hakul hayat. Uislamu karni ya sita wazungumza hurriyatul ra'i wat tafkir wa hurriyatul aqida, uhuru wa mawazo, uhuru wa fikra zako, uhuru wa akida na imani yako, yazungumzwa karne ya sita. Magharibi waje kuzungumza juzi. Kwenye Qur'ani yazungumzaje? La ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay. Hakuna nafasi ya kumlazimisha mtu kukubali dini fulani, hakuna nafasi hiyo katika Uislamu. Namshikia mtu bunduki unamwambia sema la ilaha illa Allah ama nitakuwa, hakuna nafasi. Qur'ani yazungumza, si mimi. La ikraha fi din. Qur'ani yamwambia mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, afa anta tukrihu an-nasa, wewe unalazimisha watu mpaka wawe waumini? Hakuna hiyo. Qur'ani inamwambia mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fadhakkir inma anta mudhakkirun lasta alaihim bimusaitir. Fikisha ujumbe, edhea, jieleze, tangaza dalili zako, hubiri dini yako. Fadhakir, wewe ni muhubiri, wewe ni mfikishaji ujumbe, lakini ma anta alaihim, lakini hujapewa nguvu za kutumia mabavu kuwaingiza kwenye dini. Huna saitara hiyo, huna.
Anayeambiwa maneno haya ni nani? Mtume wetu. Hakuna. Haya ni mambo yazungumzwa miaka 1400 katika kitabu chetu. Tufundishwa sisi vipi kulinda haki za binadamu, haki ya mawazo, haki ya uhuru, haki ya kujieleza mtu. Istoshe, Qur'ani yateremka yatufundisha sisi haki ya kuheshimu itikadi za mwenzako unayekhtalifiana naye. Sio tu usimlazimishe, a a. Uheshimu.